Hi guys, hope you're doing well. This is Mumbi Maganji, Mumbi Mapesa, and this is Mumbi Maganji Show. So guys, unajua mtaanza kunichamba eti hajashukwa. Brother, my mama aliniambia nibomoe anishuke sijui aje, cause nilikuwa nimeshukwa vitu za sijui za watoto. So nilikuwa nataka niwaonyeshe kitu huku nyumbani kwetu. Hapa kuna hizi. Hazionekani vizuri. Kuna hizi hapa. Unajua watu wengi wananiambia eti hizi ni nduma, hizi ni maua, hizi ni nini? So nataka uniambie hizi ni nini, alafu hapa kuna sijui hizi ni. Hizi ni miwa ama nini? Nini mtu aniambia? Hapa kuna malenge, if you can see, hapa kuna malenge. My mom anapenda sana malenge na anapenda nduma nene. But nataka mniambie, hizi ni nduma ama ni maua? Sawa. Alafu hapa kuna mniambie tena hizi ni nini? Mimi najuanga sana najuanga mahindi, sorghum, millet, hizo dhoroko. But vitu zingine sijajua. So hizi walianza tu kupanda juzi. Sawa. Na hizi, mniambie hizi. What is they? Nimeambia huku kuna nyoka. Kuna snails zile kubwa kubwa. So nikuwe careful sana nikitembea. Kwa kuna mchicha ni nini. Maisha nyumbani inakuanga tu tamu tena sana. Yaani kupita hivi ni shida. So as you can see guys, pale kuna sijui ni muoga, kuna avocado kubwa hapo. Mniambie niwaletee avocado. Shags manenos guys. Hey, mimi napenda nyumbani, lakini ikifika ni unajua kila morning enda ukachote maji, sijui kuchanja kuni, sijui ni nini. Mnaona vile nywele yangu inakaa guys? Yeah, mimi nakaa hivyo without makeup, without filters, without anything. Mina kuanga hivi. Nywele nimebomoa, msiseme. Guy kanapenda sana mambo ya sijui. Mimi ukinipata na makeup, uwi. Hey guys, nyoka ndo nanini sana huku. Ya nyoka ndo naogopa sana. Kwanza pale, sister angu alikuwa anaenda kuchuna sijui punda hapo. Karibu waumwa na nyoka. So, sipendi sana. Hii sijui ni mchicha ama ni nini. But wanapenda sana kwa mboga. Alafu hizi zinakuanga za kuweka kwa mukimo. Yes. Sasa naonyeshe. Kuna mandizi hapa lakini zimekauka. Zimekauka. Simona guys. Hapa huu ni mgomba. Watu wanasemanga ati sijui wapi kunyesha. Huku na nyesha tena sana. Naona vile kuna kaduina. Yes. So guys, bado huo ni mgomba. Izini najua saa hii kunini. So guys, kesho nitaonyesha vile watu wa shag kuamka nini nini, vile wanga wamejipanga na live inaendelea. So bye bye guys, chatonde home sasa. Bye bye.